Oh, jamani. Angalia rangi zote kwenye safu. Jamani, twende tukamwone mtu wa muffin. Ninataka ndizi ya muffin. Sijawahi kukutana na mtu wa muffin kabla. Ninataka tunda za blue. Najua mchuzi wa ndizi kwenye kijiti. Bora fanya sita tafadhali. Oh, Cherry, asante. Moja kwa kila mmoja. Bana zote kwa ajili yangu. Unamjua mtu wa pizza, mtu wa pizza, mtu wa pizza. Unamjua mtu wa pizza anayoka kwenye kaango. Pizza moja ya ndizi tafadhali. Oh, hakuna kitu iko Cherry. Vipi kuhusu pilipili ya ndizi? Oh, ndio. Tafadhali. Cherry. Ndiyo ninamjua mtu wa pizza, mtu wa pizza, mtu wa pizza. Ndiyo ninamjua mtu wa pizza anayeoka kwenye kaango. Tamu. Niliwaambia. Oh wow, ninasikia harufu ya keki ya ndizi ya pecan. Nitachukua keki sita. Sita? Chukua vipande vya ndizi, mfuko mmoja wa pipi za ndizi, na bablish ya ndizi. Ndiyo ninamjua muuza pipi, muuza pipi, muuza pipi. Ndiyo ninamjua muuza pipi, na lake ni pipi da. Jamani pipi dan, asante kwa vitamu vyote, nitajiweka juu chini na kuzila zote. Gee!